Yes. Wadau wangu, si mchezo. Yaani ukiwa serious uweze kuiacha mdau wangu. Kama uko serious na pesa unayo, njoo tumalize biashara. Yaani njoo chap kwa haraka tumalize biashara. Mzigo huu hapa huu. Bonge la jumba kali sana. Bei ya kutupa kabisa. Yaani ni bei poa kabisa. Milioni 55 tu. Iko Mbagala Chamazi Kisiwani. Nyumba kali sana. Bei nafuu kabisa, milioni 55 tu. Nyumba ndio hapa, naona mda wangu imezunguka fence yote, ina security fence. Majirani ndio wapo, iko mtaa mzuri kabisa, Mbagala Chamazi Kisiwani. Njoo tumalize biashara kwa bei poa kabisa, milioni 55 tu. Yes, bado niko nje ya fence hapa na kuonyesha mazingira nyumba. Kama unavyoona, huu ndo mtaa wake, mtaa mkubwa. Hapa ndo majirani kama unavyoona. Nyumba kali sana kama unavyoonekana, gari inafika mpaka hapa. Vyumba vya kulala, viko vyumba vitatu vya kulala, kimoja master bedroom. Unaona ikaru mda wangu, hii niko ndani ya fences za kitu, ndio iki hapa hiki kali sana nyumba. Si mchezo, bei poa, milioni 55. Vyumba viko vitatu, vyote master, kila chumba kinachoo ndani. Hili ndio eneo lake, square meter 730, dokumenti zake za mauziano ofisi serikali mtaa. Nyumba kali sana mdau wangu, kama unavyoonekana, eneo kubwa, lote limezunguka fence. Ina kila kitu, garden nini, kila kitu mdau wangu. Nyumba si mchezo, kwa bei poa kabisa, milioni 55 tu. Mbagala Chamazi Kisiwani hapa, mtaa wa Dovya A, jiji la Dar es Salaam. Naona nyumba hii. Ona nyumba mdau wangu. Nyumba ni kali sana, si mchezo mdau wangu, kali sana. Ndio tumalize biashara kwa bei poa kabisa, bei ya kutupa. Milioni 55 tu. Unajipatia nyumba hii hapa hii. Ina kisima cha maji, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet. Kisima cha maji kile kule. Tanki li hapo. Huko kuna choo cha nje. Nyumba kali sana mdau wangu, iko Mbagala Chamazi, Chamazi Kisiwani, huko Dovya Kisiwani, jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke. Kuna kisima cha maji kabisa, nyumba hapa. Nyumba imenyoka sana mdau wangu, kali sana, si mchezo. Bei poa kabisa, bei ya kutupa milioni 55 tu. Kwa bei poa kabisa, milioni 55 tu. Mbagala Chamazi Dovya hapa Kisiwani, jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke. Nyumba kali sana, si mchezo. Unaona space yake, amana. Space kubwa sana. Haya ndo mazingira nje. Naingia ndani sasa, mdau wangu, kwenda kuonyesha mazingira ndani. Tuende kwa pamoja, yani si mchezo. Njoo faster, chapu kwa haraka ndio tumalize biashara. Chapu kwa haraka ndio tumalize biashara. Yes, hii ndo sitting room. Hapa niko ndani ya nyumba mdau wangu. Hii ndo sitting room kama unavyoona. Hakuna muda mrefu kutoka pale ile mtu ambiwana kwenda kwenye hii nyumba. Sitting room hapa, hii dining. Sitting room hapo mdau wangu. Hapa dining. Ili hapa ndo jiko mdau wangu, kitchen room hii hapa. Jiko kubwa kama inavyoonekana, jiko ni kubwa. Hapa stove. Yes, kila chumba kina choo na kila chumba kinaita maji.
maji moto, maji baridi. Hii ndo master kubwa, dirisha mbili zi hapo. Hii ndo master kubwa, choo cha kukaa hiki hapo. Inaita maji hapo. Choo kikubwa kabisa mdogo. Yes, choo tumalize biashara mda wangu kwa bei milioni 55, vyumba vitatu vya kulala, kila chumba kina choo ndani na kila chumba kinaita maji, sitting room, dining room, store. Nyumba kali sana mda wangu, iko Mbagala Chamazi Kisiwani hapa.